Apostle Mukadi wa Mukadi. Wamuitaji Yesu maishani, na wokovu wako usikae nao nyumbani. Ole apostola kualika katika huduma hii. Na utamuita Ebeneza. Ebeneza ya kukodesha manyumba. Utaishi for the next 30, 45 years. Utaishi. Utakula, utalala. Lakini hatari ni hii. Hauna kitu. Siku naondoka lazima tufanya harambee ya kukuzika. Hauna. Usifinyefie macho hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi sio kama watu wa mataifa. Sisi tumezaliwa mara ya pili. Ndani yetu tuna Yesu Kristo. Yule ndani yake kuna azina zote za hekima na maarifa. Buni kazi. Kama umpewi chance ya kufanya kazi, tengeneza yako. Oh, najua nimepeleka application mara nyingi, hata nyingine hata sipati hata regret. Sasa just imagine mtu ana expect regret. Unajua tatizo ni nini? Tatizo hauelewi ya kwamba Mungu anapopeana hatafanya kila mtu kuwa mhubiri. Tatizo hiyo ndio inafanya wengine wanakuwa wahubiri na hawakuitwa wahubiri. Kwa sababu haelewi Mungu alimpa nini. Akiniona tu natembeza kagari kangu kazuri na sasa how become a pastor. I think nowadays is pastoring that pays very well. How become a pastor. Anaanza anaenda Bible school, utakufa kabla nyakati zako. Unafikiria sadaka ndio utanunua nayo gari? Oh God, have mercy on me. Kile sadaka naweza kukununulia ni mtumba wa Toyota kutoka Japan. Lakini sadaka haiwezi kukununulia gari. Kwa sababu kuna gari, kuna gari na kuna gari. Na mimi nilikataa, nasema dunia hii siondoki mpaka nitembeze gari. Na ninangojea ndege siku hizi. Si sadaka ndio itakununulia. Unajua wengine wakiona mhubiri anafanikiwa na wao wanafikiria kwamba basi nitakuwa mhubiri. Ndio maana wengine wanauza mafuta. Kwa sababu aliingia anaangalia muhesabu sadaka. Wameiba ikaoni. Ndio hiyo yote. Hapa tutapona namna gani? Afaranza style. Asema Bwana majeshi. Ukinunua hii kitambaa mkosi yote maondoka. Uelewe hapo vimemshinda. Yana mekaa mepige zabu na sadaka imekata. Kwa sababu aviendi na sadaka. Inaenda na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mungu akiweka kitu chake ndani yako, analeta provision ya kile ameweka ndani yako, anafungua milango kwa kile ameweka ndani yako. Kwani hausomi kitabu cha Kutoka? Musa ameenda mlimani. Mungu amemwambia Musa, ninataka utengeneza hema ya kukutania kwa hesabu nimekupa mlimani. Mfano huo huo kamili. Na Mungu akampa Musa exact measurement ya kila kitu. Sanduku la agano, madhabahu ya kuchoma uvumba, kila kitu. Mungu akampa exactly jinsi ya kuifanya. Musa akamuuliza Mungu, nitatoa wapi watu wale watafanya kulingana na standard yako? Mungu akamwambia Musa, usiogope. Usiogope, nitakutumia vijana. Kwanza mimi nimechagua katika nyumba ya Uri.
Nimepaka hawa vijana mafuta. Nimewajaza na roho wangu mtakatifu. Nimewapa akili na hekima ya kuumba na kubuni aina zote za kazi ya mikono. Yaani Mungu akajaza hawa vijana, wazi vijana walikuwa wengi. Kwani wanafikiria wale wangefanya kazi ya mikono hawakuwepo? Walikuwepo. Lakini kulingana na design ya Mungu, ilibidi Mungu mwenyewe aingilie kati. Akaleta roho na akili na hekima ya kubuni na kutengeneza. Kwa sababu hazikuwepo. Mungu akisema hazikuwepo. Ndio akasema ya kwamba akili ndio hiyo. Maarifa ndio hiyo. Nimewapa hawa niwaachaza na Roho Mtakatifu. Wakafanya hiyo kazi yote. Yaani nataka nikueleze hivi, kuna vitu vingine hauwezi ukavifanya kwa life kama hauna neema ya kuvifanya. Kama hauna neema ya kufanya, hakuna. Na kama haikuwepo, mimi siamini haiko. Kuna kile Mungu ameweka kwako. Kuna kile Mungu ameweka kwako. Kwa sababu hiyo iko ya zaidi na ile wanadamu wengine wako nayo. Kama ni akili, ni akili ya ajabu. Haujawahi kuona mwanadamu akiingia tu ndani ya chumba, kila moja anajiona hana akili. Kwa sababu ukianza tu discussion, ya akitoa neno moja mpaka mnajua huyu anatoka wapi. Yaani akushap kiasi cha kwamba huwezi kaelewa. Unajiuliza sasa, hiyo inaitwa ni upako au tuseme tutumie neno uwezo wa utendaji. Inatokana na Mungu. Na Mungu kila wakati anaiweka kwa watu wote aliyochagua. Kwa sababu anajua ya kwamba akikuchagua wewe, anataka uwe sura yake. Popote unapokwenda, wakiuliza habari ya Mungu, waipate kwako. Mungu sio mjinga. Unajua sasa tatizo iliyopo, hizi machache zinaota kama mushroom. Unakuta na hata kiongozi wao mjinga kiasi kila uwezo kaeleza. Wote tu roho afanyi kazi bila akili. Kwani Roho Mtakatifu anatoka wapi? Lazima kwanza uingize. Afu roho akija anatumia ile iko ndani. Roho anatumii mahala iko empty. Lazima aweke akili, na hiyo akili ndio wakati anataka kutenda kazi. Ataitumia. Wewe hujawahi kusikia Wayahudi wakisema nini? Biblia inasema ya kwamba kwa sherehe ya mahema wanamtafuta kumshika. Wamesambaza askari. Siku ya kwanza alitokea akajificha, siku ya pili anatokea, ya tatu akatokea, siku ya mwisho ya sherehe akatokea. Anaongea. Kumbe wameshasambaza askari wamshike. Walikuwepo from the whole week wakimtafuta. Siku hiyo wanasikia, umeona umati yuko pale? Ndio wako pale. Wamekuja na silaha zao na wana kibali cha kumshika. Wanafika hapo, wanasimama, wanaanza kumsikiliza. Wanafikiria kuongea ni kuongea tu. Aliongea mpaka alipomaliza. Wali change mind. Walirudi wakaenda kwa wakubwa wao, wakauliza Yesu yuko wapi? Tuliwatuma mushike, yuko wapi? Anasema Bwana, hatujawahi ona mtu akiongea kama yule. Ilikuwa mambo ya kuongea, silituwatuma hata mkimkuta akiongea mushike. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu anaelewa kile ninachosema? Kuna mtu anaelewa kile ninachosema? Ninasema neema hiyo itokee juu ya maisha yako. Mungu afungue moyo wako, afungue roho yako. Ainue kile ameweka katika nafsi yako. Na ilionekana kwa Yesu hata alipokuwa mchanga. Unaweza kusema ni mwana wa Mungu, lakini sikiliza, mwana wa Mungu, wewe pia ni mwana wa Mungu.
Viwango vinaweza vikawa tofauti, lakini alisema ya kwamba ukiniamini unaweza kufanya yale niliyoyafanya na utaweza kufanya makubwa zaidi. Unless kama hauna imani katika huyu Mungu, mimi naamini ya kwamba katika kile amekuitia lazima ujue kutofautisha vitu. Na hata ukisoma Biblia lazima uelewe kutofautisha. Usiende na Mungu kama mchinga. Sasa kuna wengine Bwana ulimwambia Yoshua popote atakapokanyaga amepewa. Wewe ni Yoshua. Mission ile Yoshua alikuwa na wewe uko na hiyo mission. Ni watu gani unawafikisha Kanani wewe? Wewe ni watu gani unawafikisha? Unasoma tu kama mstari unaanza kuruka. Elewa kutembea na Mungu. Mungu sio mchinga, Mungu ana akili. Na usiweke vitu vyote kiroho, haviko kiroho. Usimfanye Mungu kama ako confused. Mungu hayuko confused, Mungu ako sober kabisa. Na anaweka kwa wale amechagua, kila amedeposit katika maisha yao. Kama ni hekima ameiweka, kama ni akili ameiweka. Na ufanye, hiyo ndio itakufanikisha, kwa sababu Biblia inasema hivi, kipawa cha mtu umtengenezea njia, umweka mezani pamoja na makubwa. Kipawa iko natoka wapi? Iko ndani yako. Ni nini ilishangaza katika Babylon? Walionekana wana hekima ya ajabu. Ni nini lilimuinua Yusufu? Ni kipawa kutoka kwa Mungu. Nguvu ya ajabu iko maishani mwake. Ile mwanadamu aweza kaeleza. Na usiniambie kwamba umeokoka na uko empty. Mungu ninayehubiri hawezi kafanya mwili wako makao yake. Na aache vitu vyote nje na iache empty. Wakati anakaa ndani yako amesema ukiniamini mimi na baba yangu tutakuja tutafanya makao yetu ndani yako. Na ile haimaanishi ya kwamba utende miujiza. Unaweza usitende miujiza. Kwa sababu kuna wale wameitwa kwa miujiza. Sio kila mtu ameitwa kwa miujiza. Wewe unaweza usifanye miujiza. Lakini kuna ile iko ndani yako inaweza kubadilisha maisha yako. Hiyo ndio unaweza kutumia. Na hiyo siongei tu kwa watu wale wanaishi maisha yao kawaida na wanataka Mungu. Hata kama utajifanya mhubiri. Wanafikia wahubiri wote wanafanana. Kila mhubiri anahudumu kulingana na kile amepewa na Mungu. Ndio maana hata Paulo anapoongea kuhusu karama za Roho Mtakatifu, anasema wengine amewapa neno la hekima. Kwa wengine, sikiliza neno kwa wengine, maana yake sio wote. Kwa wengine karama ya unabii. Kwa wengine uwezo ya uponyaji. Kwa wengine uwezo ya kutenda miujiza. Wengine sio wote. So kila mtu anafanya kwa kile ako nacho. Wacha nikupe mfano wazi. Kwa sababu unajua kuna watu anasema I need an impartation. I want to do miracles. I want to do signs, wonder. You know, I love your ministry. I want to operate like you were. Unaomba kila ujui. Naomba kila ujui. Nilipokuwa young club miaka nyingi tu zilizopita, kijana mmoja amekuja. Anasema pastor, nimefurahia sana huduma yako. Naona mafuta ya Mungu iko kwa wingi juu ya maisha yako. Na ningetamani kumtumikia Mungu kama wewe. Nikamwangalia kijana. Nikacheka. Nikasema hauwezi. Akasema mimi naamini katika kutiwa mikono. Sema ni sawa. Nitilie tu mikono uniombe. Akapiga magoti. Akamuuliza uko serious? Akasema niko serious. Nikuombe. Piga magoti.
wakawasha wakamzunguka pale. Kwa mikono yangu juu yake. Akasema Bwana Mungu aishi. Huyu kijana anataka kutumika kama mimi. Mateso yote niliona maishani ayone. Njaa yote salitaka kama mimi. Kijana alitoa mikono anaza sikuomba hiyo. Sikuomba hiyo. Sasa ili uwe kama mimi lazima upitie kule mimi nimepita. Hauwezi ukafika mahali mimi nimefika na ukatae kupita mahali mimi nimepita. Na kama nimepita hapo usifikirie nimepita kwa nguvu zangu kama mwanadamu. Ni kile kilikuwa ndani yangu ndio kiniliwezesha nipite hapo. Kwa sababu sio mwanadamu anaweza kupita hapo. Ukihesabu hizo hauwezi ukapita kama mwanadamu. Uta change mind. Lakini kile Mungu anaweka ndani yako ndio kinakuwezesha upite hapo. Kijana alitoa mikono. Mimi nikasema ulitaka kuombewa lazima tumalize maombi. Akasema tutaomba siku nyingine. Sasa na hiyo nilianza tu ya mwanzo kama ningetaja nyingine. Njaa zote nimelala kwa huduma alale na yeye. Kwa sakafu nililala Mungu muwezeshe alale na yeye. Mpaka kuwe kama Mukadi. Tumetoka mbali. Usione tunatembea namna hii. Lakini sikiliza mwana wa Mungu. Kile kinakufikisha hapo ni kile Mungu ameweka ndani yako. Na tunaweza tukaiita ni upako. Tunaweza tukaiita ni nguvu za Mungu. Lakini kila mtu amepewa yake. Inua mikono yako juu nitaendelea siku ingine.